Baron Sheng amerusha mpira ule, cheza heda ya kutenga. Mpira unakuwa ni mali ya Djibouti, wako salama kwa kilichotokea, lakini wanaupoteza tena mpira, kila kitu kinagoma kwao. Jaribu kuzipunguza zile, Lawrence Okoti. Hatimaye anaandika bao ambalo amelitafuta kwa muda mrefu, linakuwa ni bao la nne kwenye mchezo. Na anafunga bao la kwanza kwenye mashindano haya, Lawrence Okoti. Yuko hoi dhahof lihari Mohamed Abdulrahman Ibrahim. Hamini kilichotokea, tatizo lianzia hapa. Kelvin Wangaya katika ubora wake, mfungaji wa mabao mawili, anapika bao la nne katika mchezo huu. Anaitendea haki pasi Lawrence Okoti, wako mbele mabao manne Kenya. Fundi mzuri sana wa mpira huyu Kelvin Wangaya, hapa amefanyiwa